Na mtazamaji, tukisalia hapo madawatini, baada ya serikali kutoa zabuni kwa Wakenya kutengeneza madawati na vifaa vinginevyo vya kutumika shuleni ili kuzuia ueneaji wa maambukizi ya corona, punde tu masomo yakirejea, baadhi ya wahusika wameanza kutoa lalama zao za uhaba wa fedha ili kufanikisha shughuli hiyo. Mwanahabari wetu wa kanda wa pwani Tobias Chanji alitembelea karakana moja katika kaunti ya Mombasa na kufanya mahojiano yafuatayo. Ni majuma mawili tu tangu shule kufunguliwa, haswa wanafunzi wa kidato cha 4 wale wa grade ya 4 na vile vile wale wa darasa la 8, na ni wakati ambapo vile vile tumeona visa vya corona vikiweza kuongezeka katika kaunti ya Mombasa. Kwa mfano katika shule ya upili ya Tononoka ambapo kulikuwa na walimu 11 tu ambao walikuwa na virusi hivi, kwa sasa unaelezwa kuwa idadi imefikia watu 20 ambao wamepata virusi vya corona, na ikiwemo mwalimu mmoja mkuu ambaye aliweza kufariki. Ikumbuka pia majuma machache yaliyopita serikali ilikuwa imeanzisha mpango wa kutengeneza madawati kwa wanafunzi na vifaa vingine tu, ili kumradi shule zinapofunguliwa wanafunzi wa madarasa yote bila shaka watakuwa na vifaa vya kutosha kuhakikisha kuwa wamejikinga na maambukizi ya virusi vya corona. Na tumetembelea tu baadhi mojawapo ya karakana hizi kuangalia vile kazi au shule inavyoendeshwa, na japo kuna changamoto tele kuhusiana na shule hii, tungependa tu kumsikiza kutoka kwa labda msimamizi wa karakana hii, atueleze majina yake na vile vile atupatie tu kuhusiana na zile changamoto ambazo wanapitia kwa sasa. Asante sana. Kwa majina naitwa Ali Mulua, mimi ndio mwenye hii karakana hapa ambayo tunajiita Labstock Supplies Bamburi. Kwanza tashukuru serikali sana na Rais Kenyatta in particular kwa kutupatia na kufikiria maisha ya vijana hapa Kenya. Tunashukuru kutupa hii kazi ya kutengeneza madeski na viti vya shule. Tumeshukuru zaidi. Japo kuna changamoto ambazo ningetaka kuomba pia. Ya kwanza ni kwamba baada ya corona kazi zikaja, lakini kulikuwa kuna biashara zote pale nyuma. So vijana wamepewa kazi lakini hawana pesa, hawana rasilimali ya kuanza ile kazi. Ndio nakuta saa zingine kazi inachelewa kwa sababu kuna pesa ya kununua mbao, kuna pesa ya kununua chuma, kuna pesa kwa mafundi. Vile vile katika ile bei ambayo serikali walitoa Kenya nzima, nakuta ile bei iko kulingana na ile sample ambayo ilitolewa, material iliyotumika pale, chuma, mbao. Ukifanya hesabu yake, ufanye seti 10 20, unaona hakuna faida ya maana. Kwa hivyo kama ingewezekana, ni kuomba serikali kushukuru kwanza, kuomba kama ingewezekana na kama kuna njia kwamba wale vijana ambao wapewa hizi kazi wapate something ama down payment ama mapeni kidogo, kwamba wanaweza kuanzia ile kazi kuweza kumalizika kwa muda utakao. Vile vile ile bei ambayo ilitolewa, kama ingekuwa kama at least kama 1500, basi watu wangejikaza, lakini 1800 karibu cost to cost ambayo itakuwa watu wengi itakuwa mzigo kwao. Kwa ufupi ni shukrani kubwa, na tungeomba hata tungezungumzia tushirikiane kama inaweza ili kazi iweze kufanikiwa, watoto warudi shule, corona itondokee Kenya mwetu. Asante sana. Shukrani na kila laheri. Na amekuwa Ali Mulua ambaye ni mmiliki wa karakana hii na ambayo inajihusisha tu kutengeneza na madawati na vifaa vingine ambavyo vitatumia katika shule, akizungumzia tu kuhusiana na changamoto ambazo wanapitia na akitaka serikali labda tukuwapa mkopo vijana kuhakikisha kuwa wana fedha za kutosha katika kuanzisha labda miradi kama hii au biashara kama hizi, kuhakikisha kuwa tumejizuia na maambukizi ya virusi hivi vya corona. Kwako studio. Na asante Chanje. Mtazamaji, tuendelee kuliangazia kile kungu la ugonjwa wa corona. Shughuli katika afisi za serikali ya kaunti